Hongereni sana kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hongereni pia kwa kuingia mfungo mtakatifu wa Kwaresma. Mwenyezi Mungu awajalie wote pamoja na sisi tuweze kufunga na tupate thawabu zinazostahili. Wafanyabiashara ni waombe. Tumeanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia mfungo mtukufu wa Kwaresma. Niombe sana msipandishe bei za bidhaa. Mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya makosa. Hii miezi yote ni miezi ya toba, kila mtu anatafuta thawabu nzuri. Si ndio? Hakuna sababu yoyote ya kupandisha bei, kwa sababu mkoa wetu wa Katavi hauna njaa tuseme kwamba hizo bidhaa hazipatikani. Bidhaa zote zinapatikana na hata zinazotoka mikoa jirani zinapatikana. Niwaombe msipandishe bei ya bidhaa kwa ajili ya kuwachosha watu wanaoenda kwenye mifungo hii miwili. Lakini nimeona hapa kwa mfano bei ya sukari 3200. Nikitoka hapa naenda kufuatilia na wataalamu wangu bodi ya sukari. Bei hiyo kweli ni sawa kwa sasa hivi? Na kama sio sawa tutakuja kutoa maelezo hapa kupitia mkurugenzi kwamba bei elekezi ni bei fulani na isizidi hapo. Na ukiona umeuziwa bei imezidi, namba hiyo mimi nimeshatoa, niambie duka fulani, mfanyabiashara fulani ameniuzia kwa bei kubwa. Maafisa biashara pamoja na wakurugenzi watendaji mkoa mzima wapite kwenye masoko na watazame hizo bei zisipande kuwaumiza wananchi wetu. Katavi oye! Tumeelewana kuhusu hilo? Mnasemaje hapo? Hamtapandisha? Haya. Nilikuja hapa naambiwa tarehe 10 mwezi wa 12. Nadhani ni sahihi, maanake nimetafuta kile kitabu nilichosaini siku ile hakipo. Lakini wananiambia ni tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2025. Na nikakuta kuna mazingira sio mazuri ya soko hili. Nikaahidiwa kwamba itakapofika tarehe 26 mwezi wa 12 ukarabati utakuwa umefanyika, kwa hiyo sehemu zinazovuja zitakuwa zimezibwa na wafanyabiashara watafanya biashara katika eneo lenye hadhi nzuri. Nimepanda pale nikamuuliza mwenyekiti, siku ile tuliona matundu kabisa, yako wapi? Amenionyesha matundu yako vile vile na hakuna jambo lolote lililofanyika la ukarabati. Ni kweli si kweli? Nimejaribu kuwahoji hawa jamaa hapa kwa maana ya watumishi wa serikali. Tatizo ni nini? Kwa nini ile ahadi ya tarehe 26 haijatimia? Na mimi niliagiza hivyo hivyo. Wao wenyewe walijipangia hiyo tarehe na mimi nikaisisitiza hiyo hiyo. Wala sijapunguza muda kwamba nimeondoa hizo taratibu za mlolongo. Nimewaachia muda ule ule waliopendekeza wao wenyewe kwamba tarehe 26 ukarabati utakuwa umefanyika. Unampa mtu nafasi ya mwezi mmoja, anakaa miezi mitatu hajatekeleza chochote. Wanasababisha serikali inalaumiwa kwa vitu ambavyo tatizo sio serikali. Tatizo ni yeye mwenyewe kushindwa kujiongeza kufanya jambo hilo. Sasa serikali haiwezi kubeba lawama kila wakati, kwa sababu kuna watu wazembe mahali fulani wamekaa wanasubiria kuja kujieleza kila wakati. Haya, tumeongeza mwezi huu mpaka tarehe 19 mwezi wa 3 soko hili liwe limekarabatiwa. Tumeelewana? Kwa hiyo hatuwezi kukubali Mheshimiwa Rais alaumiwe kwa kitu ambacho ni wajibu wa afisa biashara, ni wajibu wa mhandisi na ni wajibu wa afisa manunuzi. Mkurugenzi, simamia jambo hilo. Katibu tawala wa wilaya huko hapa, simamia jambo hilo. Tukija mahali tukitoa maelekezo, maana yake nyie wenye eneo husika ndio wasimamizi. Sio tena mpaka RC rudi nije kuuliza hili limeendaje wakati nyie mpo. Hiyo nayo hamjawajibika vizuri. Na nyie mmesamehewa na nyie mmepewa mwezi mmoja. Jambo hili likamilike na wananchi wapate huduma inayostahili, wasivujiwe tena. Sasa nikuelekeze mkurugenzi mtendaji, yachukue haya mambo yote. Ndani ya siku 5 zijazo za kazi uniletee ripoti kamili. Swala la ukarabati eneo la Maharage umepanga nini? Na je, pesa ipo na umekamilisha mchakato? Swala la eneo la nyanya, swala la hayo mageti ambayo mwenyekiti ameyazungumzia hapa kwa ajili ya kusaidia usalama wa bidhaa humu ndani ya soko. Na swala lingine ni nini? Samaki wa bichi. Eneo la kuuzia samaki wa bichi ni wapi? Meza ngapi? Wakae wapi? Wajipange namna gani waweze kufanya biashara hiyo? Ndani ya siku 5 uwe umeshaandaa hiyo mikakati yote
na uniletee ripoti ofisini tuone umepanga nini. Soko letu limebaki linafanya biashara kiholela. Zipo barabara mbili ambazo zimekuwa zinafanya biashara jioni. Eneo la kwa Kinyonto linafanya biashara na mtaa huu ukifika usiku linafanya biashara. Tumekuwa tukiyaona masoko mengi na miji mingine kuna barabara maalumu inayoteuliwa kwa ajili ya watu kufanya biashara jioni. Lakini agizo la serikali kwa sasa, washushaji wa mizigo wanatakiwa kushusha jioni, kuondoa zile vurugu za barabarani kwa sababu ya usafirishaji. Kwa ile barabara ya kule ndio barabara yenye hardware, ndio kuna barabara ambazo mambo ya ujenzi, watu wa maharage na sehemu zingine. Tulikuwa tunaomba kwa ridhaa yako ile barabara ifungwe kwa biashara za jioni. Zile biashara zije zifanywe huku. Lakini pia watu hawa waweze kufungiwa taa jioni, kwa sababu serikali hii inaagiza namna ya wananchi wanavyotakiwa kujitafutia kipato chao. Kwa ile barabara ikifungwa ikaletwa huku, ikafika majira ya saa 12 tukaziwia magari, pikipiki kupita barabara hii kwa muda wa jioni, wafanyabiashara wanaweza wakajipatia kile kipato cha kuwasomesha watoto wao na mahitaji mengine ambayo yanaweza kuwasaidia kwa kila siku. Lakini leo wafanyabiashara wetu humu ndani, biashara wanazozifanya mvua ikinyesha, humu ndani ni kama dampo, tope kubwa. Kwa hiyo tumelazimika kama viongozi wa soko, kile kinachopatikana kwenye mageti tukirudisha kwa wafanyabiashara, tukamwage zege ili wafanye biashara katika maeneo ambayo ni safi na salama. Lakini ili tuweze kuliendea hilo jambo, ni lazima sasa mkurugenzi na timu yake watusaidie, kwa sababu soko hili ni lao. Watusaidie kujenga geti kuanzia eneo hili mpaka kule mwisho, ili soko hili libakie kuwa salama. Mlinzi ni sehemu ya binadamu, yani binadamu, mlinzi tulionaye analinda na fimbo. Ikifika saa 12:30 anapiga kamba, kwa sababu yeye pia ni binadamu. Hufika ndani dakika 20, dakika 30, kachoka na maisha kila siku, anasinzia. Mwizi anatumia advantage hiyo. Mlinzi kalala, yeye anapita. Kwa hiyo tuombe, kwa sababu wewe ni kiongozi mkuu, eneo hili halmashauri itusaidie, kwa sababu sisi tumekuja kuwasaidia kwa kiwango kikubwa.